Mke wangu. Kondo umenuna mamangu. Kwani nimechelewa sana? Ni mvua. Afanye mimi sipendi. Hapo kwanza ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana kurudi? Najua shida yako mke wangu, jua una wivu sana. Sasa wewe unahisi mtakuwa niko wapi? Punguza wivu bana. Unajua kabisa naumwa. Alafu unaondoka unaenda huko na ukirudi kutwa kuniuzi kila dakika. Sikia. Nisamee mke wangu. Hatajirudia tena. Nisamee. Nisamee bwana. Ndio jinsi ulivyo, badilika. Nimekuahidi haitajirudia tena. Kabisa hizi kurudia. I promise. Kabisa. Sasa mambo. Poa vipi? Karibu. Poa vipi? Umetoka wapi? Nimetoka kwenye mihangaiko tu. Vipi kwanza, wewe umefikia wapi? Kila siku najaribu kujipa matumaini, lakini mpaka sasa hivi sioni matumaini yote mpaka sasa hivi. Sasa Kwa nini unasema maneno kama hayo? Maisha yamezidi kuwa magumu mshikaji wangu. Yaani maisha yamezidi kuwa magumu kabisa upande wangu. Na najiuliza shida nini? Alafu kama unavyojua shemeji yako mimba yake ina miezi 9 sasa hivi. Kwa anaweza kujifungua muda wote kuanzia sasa hivi. Na ndani sina akiba hata shilingi 10. Unajua mimi nakwambia kila siku mwanangu. Umaskini unataka wewe mwenyewe. Nishakwambia mara ngapi mwanangu, tupige dili yoyote tutoke kimaisha, ni siku moja tu kila kitu kinakuwa sawa mwanangu. Sasa tunafeli wapi? Lama, nishakwambia dini yangu imeiruhusu hivyo. Yaani dini yangu mimi issue nataka kuniambia ni alamu kabisa. Hairuhusu hata kidogo. Kwa siwezi kufanya issue kama hiyo. Sasa dini yako ni gani mwanangu? Au dini wenyewe wanapiga madili yao fresh, wanawili kimaisha wanaondoka. Haya, wewe umekalia dini hairuhusu, dini hairuhusu. Au dini inaruhusu kukaa na mtoto kama hivyo unamtesa mtoto wako. Utashika wapi wewe mwanangu mtoto siko kujifungua? Sikia nikwambie, wao ni wao, mimi ni mimi. Ni watu tofauti kabisa. Yaani ni mimi namwamini Mwenyezi Mungu na imani na Mwenyezi Mungu wangu. Kwa siwezi kufanya issue kama kabisa siwezi kufanya issue kama hiyo. Haya, wao kina nani afu na wewe ni nani? Au wao hawana Mungu? Kwa jamani king'ang'anizi sana unajua. Hivi unaelewa mtu akwambia kwamba hawezi kufanya kitu? Sawa mwanangu, sema nini? Fikiria. Ukipata ufumbuzi, utanicheki. Dirisha liko wazi. Jitahidi wewe mama. Poa.
Pole. Pole pole. Jitahidi. Jitahidi wewe. Come on, jitahidi mama wangu. Jitahidi. Kidogo tu malize hicho kikombe. Kidogo tu. Najua. Miguu inaniuma kiasi kwamba mpaka inawakamata. Mume wangu, hali itaisha lini? Mke wangu, naomba univumilie. Kwa leo naweza nikaipata kesho. Tutakupeleka hospitali. Unajua maumivu unayopitia. Naomba univumilie. Naomba sana. Nakuomba upate hela. Mama. Naam. Shikamoo. Marhaba, vipi hali? Safi bwana. Wewe maza asubuhi? Safi. Kazini. Hebu kaa kidogo mwanangu tuongee basi. Kumekucha sasa mama. Unaona sasa hivi ni asubuhi, mimi nataka niwahi. Kwa amani tu, sina mambo mengi. Kidogo tu. Alafu tutakwenda zako. Usinone basi. Okay, nishakuzoea. Mimi sina cha kukwambia zaidi ya kukwambia tafuta mke mwanangu, kwa sababu unapotoka kwenda kazini asubuhi mpaka jioni ukirudi, mimi niko peke yangu kama mzimu ndani. Sina kunipigisha kelele, sina kufanya chochote, sina kumtuma popote. Kwa hiyo tafuta mke uoe. Babu zako walikuwa wanawake 4, 3, 2. Wewe tafuta huyu mmoja kwanza. Umekuja. Lakini mama, mimi tangu mwanzo nilikwambia kwamba nikuletee muda wa kazi, wewe mwenyewe ndio umekataa. Anyway, swala lako unaniambia sio baya. Ila acha tu nikwambie kitu kimoja. Unajua mama, mimi kuna mtu namsubiri. Huyo mtu nilisoma naye chuo miaka mingi sana. Lakini tulipotezana kwa muda mrefu kidogo. Ila bado imani yangu naamini kwamba iko siku atarudi. So, hiki kitu ambacho nakisema kuhusu wajukuu kusumbua, usijali. Na imani kila kitu kitaenda sawa. Haya. Zangu dua mimi. Sawa, kwa sababu mimi na wewe tumeshamalizana asubuhi hii, acha niende kazini. Maana wewe nakujua uishio maana. Sana tu baba. Haya, endelea. Mwana muziki. Jamani muziki. Baba, kila laheri. Pate tu mke aoe. Samahani kwa kuchelewa. Ripoti imetoka kwamba Fatuma ana tatizo la kufeli kwa figo.
Dokta, unasema? Tulia. Relax. Kufeli kwa figo kwa Fatuma haimaanishi kwamba hataishi. Ataendelea kuishi tu. Lakini matatizo ambayo yanatukuta kama binadamu, na jukumu letu ni kukubaliana nalo na kupambana. Okay? Kuna kiasi cha fedha kimeainishwa hapa kwa ajili ya kupata figo nyingine kwa kumsaidia Fatuma. Au kama unaweza kupata mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia na figo. Dokta, iki kiwango chote cha pesa sisi tutakitolea wapi? Ndio maana nilikwambia we have to fight. Pamoja na Mungu utakipata. Lakini umesema kuna njia nyingine ambayo inaweza kafanyika ya mtu kumsaidia figo? Yeah, kuna njia nyingine. Mimi niko tayari hata sasa hivi. Okay. Yeah. Basa, natakiwa tufanye vipimo. Alafu kutakuwa na mikataba kabla kufanya vipimo ambayo natakiwa kusaini. Okay? Mpaka sasa hivi sijui kabisa cha kufanya. Kabisa. Hivi ninavyokuambia, leo nimetoka hospitali. Daktari kaniambia mke wangu ana tatizo la figo. Na pesa aliyoniambia siwezi kuipata kabisa. Unajua hali yangu, mshikaji wangu. Sitaki kumpoteza mke wangu kabisa. Unajua jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Anateseka sasa hivi ndani, anateseka. Ukimwangalia hivi anateseka. Sipendi muone iko vile. Hivi mwanangu, uone kama tatizo kufikia hapo unataka wewe mwenyewe. Mara ngapi nilikuwa nakwambia? Hivi ungenisikiliza ungekuwa hivi sasa hivi? Yangetokea yote ungenisikiliza? Sasa hivi unaniambiaje sasa? Unafikiria nini? Niko lazima kufanya kazi. Siko tayari kupoteza kabisa. Siko tayari. Sawa. Kama umewaza hivyo fresh. Au ni mawazo ya kiume zaidi. Lakini jibu sahihi mimi nitakupa nikiongea na mkuu wa kazi. Subiri nikiongea na mshikaji afu mimi nitakwambia. Haina shida. Wewe kwa na imani kwa sawa. Pole sana mwana. Sawa, nasubiri jibu lako. Nasubiri jibu lako. Niko tayari. Kwa nitakurejea. Pole sana mke wangu. Pole sana. Kuna habari njema nimekuja nayo. Kuna kazi nimepata ambayo itakayoweza kutupa hicho kiasi cha pesa.
Mwanangu, ni kazi gani ambayo umepata inakuingizia kiasi chote iko cha fedha ndani ya siku moja? Mke wangu ni kazi halali, sio kazi haramu. Kuna sehemu atanipeleka kesho rafiki yangu. Kuna bosi kuna sehemu yupo ambaye anasaidia watu. Kwa ataweza kutusaidia, hata usijali. Sawa. Kama ni halali kama unavyosema, Mungu akusaidie. Naomba nikuahidi kitu mke wangu. Siko tayari kabisa kupoteza. Siko tayari kabisa. Yule mwanamke ambaye nimebakiwa naye, yule mtu pekee ambaye nimebakiwa naye katika dunia hii. Utafanya kila linalowezekana kurudi katika hali yako. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana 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 sana. Nakupenda pia mume wangu. Wajuu. Ushakuwa msala mwanangu. Kaa vipi tumtupe? Namtupaje? Lazima tumsaidie huyu mwenzetu. Sasa tunamsaidiaje akipona akiulizwa risasi kapigwa na nani atasemaje? Basi tunatoka mtupe. Haya, beba huko. Dokta. Naam. Samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Yes. Nilikuwa naomba kama itawezekana nijifungue kwanza, alafu nikishajifungua nitafute pesa ili kwa ajili ya kuja kufanya operation ya figo.
Sawa, lakini sio jambo rahisi unaofikiria, ila kwa sababu ujauzito wako sasa una miezi 36 kwa 37, nahisi linawezekana. Naweza kuonana tu na madaktari kadhaa kama dokta wa kina mama, gynecologist na physician, na imani mengine yote nitakuelekeza baadaye, lakini inawezekana. Okay? Sawa daktari, nashukuru sana. Okay. Daktari ingie. Ya, ingia, karibu. Oh, wow. Ripoti hiyo. Naona kabisa umeenjoy likizo. Ni enjoy wapi? Likizo ni ndogo hivi. Lakini sasa ndio hivyo. Unapendeza kwa kweli. Modric. Fatma. No. Mnafahamiana? Ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana tujaonana. Kipindi chote hiki ambacho nilikuwa mbali na wewe, sikusita kutaja jina lako Fatma. Nimekusubiri sana. Nilikuwa nakusubiri sana. Lakini niliamini kwamba iko siku tu utarudi. Hauwezi kuamini Fatma. Tangu nimetengana na wewe mpaka leo hii, sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Kwa nini unalia? Ni kwa sababu hatujaonana muda mrefu. Lakini sio makosa yangu Fatma. Ni elimu ndio imetutenganisha mimi na wewe. Modric. Naomba niende. Tutaonana siku nyingine. Napitia hali ngumu sana. Kama unavyoniona, bado ni mgonjwa na sina pesa za kwenda kufanya matibabu. Na kinachonishangaza, Juma aliondoka hapa, alisema anaenda kuchukua hela. Mpaka dakika hii sijui Juma iko wapi. Simu zake nikipiga hapokei. Kuna muda mwingine hazipatikani kabisa. Na hajarudi nyumbani mpaka dakika hii ninapoongea. Na ndo mtu pekee ambaye mimi nilikuwa namtegemea. Mtu pekee ambaye najua anaweza kanisaidia. Ameondoka, ameniacha mimi naumwa. Sasa sijajua ni amenikimbia kwa sababu ya matatizo yangu au la. Nashindwa kuelewa.
Hapana. Juma hajakukimbia. Juma ameenda kutafuta kwa ajili ya ugonjwa wako mamangu. Wewe mwenyewe unajua Juma hana hizo tabia. Sawa, ameenda kutafuta. Basi angepokea hata simu. Ukute kuna matatizo yamemkuta huko. Lakini kama matatizo yamemkuta, angerudi basi hata nyumbani. Ameondoka, ameniacha mimi naumwa. Unafikiri mimi nitafikiria nini? Usimfikirie hivyo. Juma ameenda kutafuta kwa ajili yako. Wewe ni mgonjwa, unaumwa, na yeye anafahamu, na ndio maana ameondoka kwenda kutafuta. Vumilia rafiki yangu, atarudi. Amini ninachokwambia. Juma amenikimbia. Na amenikimbia kwa sababu ya matatizo yangu. Hapana. Sikia rafiki yangu nikwambie. Kuwa na subira. Mvumilie, atakuja. Kadri siku zinavyokwenda, hali yako inaendelea kuwa mbaya sana. Ni vema ungepambana sana upate japo kiasi chochote cha fedha ili tuweze kuanza matibabu. Na unavyoendelea kuchelewa zaidi, kiukweli hali yako inazidi kubadilika sana mno. Kwa hiyo jitahidini sana. Okay? Sawa daktari, mimi nimekuelewa. Lakini sina matumaini tena katika maisha yangu. Maana hali nilokuwa nayo naijua mwenyewe. Na sina uwezo wote wa kupata hiyo pesa. No. Useme hivyo. Mimi na imani utapata hizo pesa. Kwa sababu bado Mungu yupo na wewe. Na imani Mungu ataendelea kukusaidia. Na utapambana, utapata chochote kitu ili kuweza kuisaidia maisha yako. Hakuna jambo muhimu kwenye dunia kama pumzi, kama maisha. Mtumainie Mungu na atakusaidia.
matumaini tena ya kuishi. Matumaini yangu yote yalikuwa kwa Juma. Lakini Juma hayupo. Amenikimbia. Kilichobaki sasa hivi ni kusubiria tu siku yangu ya kufa. Maana mtu ambaye nilikuwa na matumaini naye hayupo tena. Hapana Fatma, usiseme hivyo. Kwenye ugonjwa usimtumainie mwanadamu peke yake, mtumainie na Mungu pia. Mtumainie Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Japokuwa sina uhakika kama Juma amekukimbia, na imani kuwa anatafuta kwa ajili yako. Ina maana hutaki kuamini kama Juma mpaka leo hii hawezi kurudi? Hapana. Siwezi nikaamini kwamba atarudi au hawezi kurudi. Ila tu kwa mvumilivu. Juma atakuja. Hawezi kurudi. Kilichobaki tu nisubiri siku yangu ya kufa. Basi. Usiseme hivyo. Fatma, utakuwa sawa. Amini Mungu atatenda. Modric. What? Mbona kama una mawazo? Kuna kitu kimoja nimekifikiria. Huyu Fatma ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu. Ni muda mrefu sana tulipotezana. Tangu tukiwa chuo. Hii hali ambayo iko nayo kiukweli mimi siriziki nayo kabisa. Nitagharamia gharama za upasuaji. Lakini pia niko tayari kuchangia figo yangu. What? How? Kwa nini? Donc, tu veux détruire ta vie à cause de quelqu'un from nowhere? Non. Sikiliza nikwambie. Ujue Modric, wewe ni mpya kwanza kikazi. Wewe ni mgeni hapa kazini. Alafu upande wa uchumi, kiuchumi bado hujakaa sawa. De telles décisions pareilles, sidhani kama ni muda sahihi ama muda wa kufanya mambo kama maamuzi kama makubwa. Naomba unisikilize. Yule binti ana familia, ana wazazi, ana marafiki ambao wanaweza wakafanya hivyo vitu, wanaweza wakamsaidia. Hebu tujaribu kwanza kuonana na familia yake ama kuwatafuta watu wa karibu waweze tuangalie kwanza kama watafanya hilo jambo. Et si c'est pas possible, maintenant on va voir ce qu'on va faire. Ulikuwa kuchukua maamuzi haraka hivi? How? Na kwa nini? And you are still young. Modric, mimi sikushauri kufanya hicho kitu. Yeah.
Michael, mimi nafikiri hili jambo lina uzito sana kwa upande wangu. Niko tayari kwa ajili ya kufanya vipimo. Lakini pia msimamo wangu uko pale pale. Aldrich, Niko tayari kuchangia figo yangu kwake. no. Nikutakia siku njema. Aldrich. Okay. Kuna kitu kidogo nilikuwa nahitaji kukuambia mama. Kikweli sidhani kama jambo litakuwa zuri au ni baya. Huu ni uamuzi, lakini nimeona si vyema kufanya uamuzi bila kukushirikisha wewe mzazi wangu. Najua kama wanavyosema mkubwa ni mkubwa tu siku zote. Ijapokuwa maamuzi yangu tayari nimeshapanga. Kuna mtu ana matatizo kidogo. Na huyo mtu nilikuwa nampenda sana. Nilimsubiri kwa kipindi chote hiko tangia niko chuo. Kwa bahati nzuri nimekutana naye. Ila mbaya zaidi nimemkuta katika hali ambayo hayuko sawa kiafya. Mama, samahani kama nitakukosea kwa kukuambia uamuzi ambao nimechukua. Mimi nimeamua kutoa figo yangu na kumchangia huyo mtu. Semaje wewe? Umeamua kutoa figo ama umeshatoa? Sijatoa bado, lakini huu ni uamuzi ambao nimeufanya. Akili yako iko sawa mwanangu? Mo, akili yako iko sawa? Umefikiria vizuri ile unataka kulifanya? Aldrich, hivi wewe una matatizo gani? Mtu ana familia yake huko anakutoka. Ukutane naye tu wewe ukamtolee figo kwa sababu unampenda. Kweli? Aldrich, unataka kunifanyaje? Unataka kuniua Unataka mimi niishi vipi? Labda hilo wazo lifute mara moja. Hilo wazo mimi sikubaliani nalo. Leo mpaka kesho kumbia Mungu sitaki kukuona unatoa figo unamtolea mtu ambaye huna nasaba naye, huna familia naye, mtu tu. Sitaki kusikia. Na wala maamuzi naomba uyafute haraka sana. Aldrich, hapana. Hapana. Mama, huyu mtu nimemsubiri kwa kipindi kirefu sana. Sasa nimebahatika kumuona na yupo katika hali mbaya. Kwa nini nisifanye hivyo? Hapana. Nimesema hapana. Kwa sababu huyo mtu ana familia yake. Aldrich, sio mjinga wewe. Ninajua mwanangu nimekukuza katika makuzi mazuri, una akili. Kumbe hamna kitu Hapana. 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 Sikubali, mstaki kabisa. Mimi nafikiri huo ndio uamuzi wangu. Hapana. Huo uamuzi ufute. Nishasema ufute uamuzi, ufute ufute uamuzi, sitaki kuusikia. Amuzi futa, uamuzi futa. Jamani, Aldrich wangu, umepata na nini? Halo? Salama, sijui naongea na nani? Ndo mimi.
Unasema? Nakusikia. Sawa, asante, nitakuja. Natamka maneno haya kutoka katika kinywa changu kabisa. Na nafanya hivyo yote kwa ajili yako. Fatma, nitakuchangia figo yangu. Modric, uko serious? Asante sana. Nashukuru sana. Sina cha kukulipa lakini Mungu atakulipa. My babe. Kumbe ulikuwa huko, nimekutafuta kote sijakuona. Nilikuwa huko. Nilikuwa naandaa vitu. Okay. Mimi naenda zangu kazini basi. Wewe. Unaenda kazini hivyo? Mbona funga zipo? Sasa taratibu. Siwezi bwana kukuvuna nini. Babu wewe. Sasa kama uniamini. Unatoka vialafu. Unaingia wapi? Sasa wewe mke wangu, si ndo mtu ambaye unataka uje kunipendezesha. Sema wewe tu haraka za kwimbo niko nakuja kuweka sawa. Kweli? Sawa. Acha niende ofisini lakini leo sitachelewa kurudi. Na usichelewe kwenda, maana nakujua. Na usijali, nitarudi kama saa 8 hivi. Saa 8? Ukatafute pa kulala. Nakutania bwana. Nitawahi kurudi kwa ajili yako. Lakini pia kwa ajili ya mwanangu. Sawa babe. Why? Come on. My babe. Kiwegi chombeza. Toka hapa. Ulinge. Ulinge. Nywele zangu bwana. Take care. Okay, bye. Okay. Habari. Mbona unaingia ndani bila nini? Bila nini nakuuliza? Sijakufahamu ndio maana nakuuliza. Aha. Hujanifahamu Na wala hutofikia kunifahamu. Mpaka ukifikia kunifahamu wewe ina maana mundani haupo. Shetani mkubwa wewe. Eti sikufahamu. Yaani nakuchukia wewe. Nakuchukia wewe mtoto kulivyo. Yaani sina mfano. Nilimzaa mwanangu na figo 2. Wewe umetoka kusikojulikana umekuja hapa mwanangu kakutolea figo. Hivi nataka nikuulize bibi wewe. Katika familia yako yote hakuna mtu mwenye upendo na wewe kwa kutolea figo mpaka uje hapa kwa mwanangu. Shetani mkubwa wewe.
wenzio kama wewe, malaya kama wewe, vicheche kama wewe, na wanaojiuza kama wewe. Saa hii wako mtandaoni wakijitangaza huko biashara zao, wenye maduka, wenye migahawa, lakini wewe una haitoshi. Umetoka huko kusikojulikana, umekuja hapa kwa mwanangu ili uje umfisidi. Na kuchukia unajua. Hey, eti una machozi. Hivi ukifikiria machozi yako yanaweza akageuka bahari yakanigharikisha mimi? Labda katika mawazo yako. Mimi siogopi machozi. Wala hata kama ungekuwa mkichaa nisingekuogopa. Upo kwanza mwanangu yuko wapi nakuuliza? Nakuuliza mwanangu yuko wapi? Na haya. Wala hujui vibaya, mpumbavu nazi, mkuma kwa kombe ukamalizwa kwa mbuzi. Nya. Rembo. Unajisikia. Saa yuko mtandaoni. Hauna connection. Manake naona wenzao sasa wanaojinadi huko. Wanakaza kuchezesha, wafanya mapozi, warembwe. Wewe unakuwa umekaa kama uko kwenye ibada hapo vipi? Huna connection. Basi kuna bwana mmoja mtafute atakukarisha na mabosi na vizito. Uko nini? Mama, hebu punguza ukali wa maneno basi. Nipunguze ukali wa maneno. Labda tutafaidika na nini kupunguza ukali wa maneno? Kwako wewe. Maneno yangu mimi ndio haya. Na yataendelea. Mpaka atakapokuwa na umetoka ndani. Ukali wa maneno ili iwe labda. Itanisaidia nini kusuwewe nikijua. Hey, mama. Mwanangu. Baba. Kwema? Kwema, habari za siku. Safi, umekuja saa ngapi? Nimekuja muda kidogo. Okay. Za kazini. Safi. Karibu. Karibu mwanangu, kae pale tuongee. Mimi nafikiri kwanza ningeenda kuoga kisha nije tuzungumze. Ni sawa, lakini sio umesharudi kazini? Uko nyumbani? Ama utatoka tena? Kama hutatoka tena tunaweza tukazungumza na kuoga ukaenda kuoga. Hamna shida. Lakini mama, iko sahi ungemwacha kwanza kaenda kuoga afu mje muongee. Sawa, usijali mama. Nitakaa tuzungumze. Leta habari. Salama tu. Mama tafadhali. Naomba usionyeshe kitu chochote kile kibaya kwake. Nani? Unamjua? Nisikilize kwa kitu mwanangu. Mimi ndio mama yako. Nimekupambania sana. Toka nilipoanza kukupambania mpaka leo hii wewe umefika hapo ulipofika. Babako alikuacha na mwaka huu mmoja. Nimehangaika na dunia mie. Ukaanga samaki mie, msusi mie, kufua kwenye nguo majumbani mwa watu na kupiga hodi kwenda kufua nguo ni mimi. Mpaka leo Mungu kakuweka hai na akakupa upeo, una shughuli zako Modric sasa hivi. Wewe ndio kivuli changu. Wewe ndio taa yangu. Wewe ndio kiongozi wangu. Una hata kimoja ninachokuambia Modric ukanielewa. Na hutaki kabisa kunielewa. Unisikilize mimi, utamsikiliza nani? Una kazi ya kumsikiliza wa shetani wako. Anachotaka yeye ndio hicho. Yaani ina maana yeye ni zaidi kuliko mimi. Mama.
Sio mama, niambie yeye ni zaidi kuliko mimi. Una miaka 29 sasa hivi. Wenzako wote wana watoto, watu wana familia zao, watu wana mambo yao. Lakini kazi kuendekeza ujinga tu. Mama, lakini bado nampenda na isitosha na ujauzito wangu sasa hivi. Nani? Ana nini? Ana ujauzito wako wewe. Huo ujauzito kwanza kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe, huo ujauzito mimi simtambui. Tena nakwambia tafadhali, usiniletee vitu ambavyo havipo hapa. Hala? Wewe vipi? Najua unavyojisikia. Lakini sema chochote kile mimi nitakusikiliza. It's okay. Lakini naomba unisamehe sana. Nikusamehe. Why? Nisamehe kwa kuchelewa kuolewa na wewe. Niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako. Kama niliweza kusubiri tangu nikiwa chuo, kwa nini nishindwe leo? Niko tayari hata kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Nitasubiri mpaka pale siku utakaponiambia kwamba Modric nimekubali kuolewa naye. Na naimani siku hiyo inakuja muda si mrefu. Mama, kuna nini? Asubuhi yote chumbani kwa mwanao? Hebu uliza tena hilo swali. Uliza tena. Mama, nimekuuliza kuna nini asubuhi chumbani kwa mwanao? Kumbe chumbani kwa mwanangu. Sasa kwa chumbani kwa mwanangu mimi nina mipaka. Muda wote ninapotaka naingia. Kwani vipi? Yaani wewe umekaa hapa huna kilichokuleta hapa kazi kumrudisha nyuma mwanangu? Hana maendeleo kwa wewe? Nataka sasa ile dawa uliompa mpaka ikamtia uzuzu, mpaka ikamchanganya, akawa haelewi, hanisikilizi mimi mama yake. Akafikia hatua ya kukupa wewe figo. Nataka nijue hiyo dawa. Kama haimo humo nipe niangalie, na kama ni kwa maelezo pia hebu nielekeze hiyo dawa. Mama, hivi kosa langu mimi ni nini? Ni kipi kibaya ambacho nimekufanyia? Kosa lako ni wewe kutoka huko kwenu ukatoroka, alafu kaja hapa ukamfanya mwanangu kamfifiza, hana chochote, hana lolote. Mwanangu sasa angekuwa ana nyumba kubwa ya kueleweka. Na watu wakamhadithia mitaani. Lakini kutokana na wewe umekuja hapa, hana chochote, hana lolote. Ana nyumba hii tu, hana nyongeza. Bibi we, fanya uondoke. Fanya usepe, watoto wa kisasa wanakuambia usepe. Mama, nakuomba kwa heshima, naomba nipishe chumbani kwangu. Nimekuambia hivi, hapa wewe huna chumba. Huna chumba.
Kama ni wahawara huko nilikokutania huko. Sijamwozesha mwanangu mwanamke wewe. Mbona unielewi? Una chumba wewe? Ala. Mbona hujielewi? Modric. Nataka tuongee Modric sasa hivi. Sawa mama, kuna kazi namalizia, kuna simu kidogo kisha nakuja tuzungumze. Nimesema kazi ya vunja na kazi. Nataka tuongee sasa hivi. Mama, kwa nini unaniongelesha kama hivi? Mimi sio mtoto mdogo tena. Wewe ni nani? Ushakuwa mtu mzima. Mbele yangu mimi wewe sio mtu mzima. Utakuwa mtu mzima mimi nikiondoka duniani. Umeelewa? Na siwezi kukuona unaharibikiwa hata siku moja mimi nikakaa kimya. Haiwezekani. Kabisa yani. Modric, umesahau nini mwanangu? Mimi nitakupambania mpaka naingia kaburini. Huyu msichana mundani. Simtaki tena, simtaki, namchukia ajabu. Fanya unavyofanya Modric. Msichana huyu atoke humu ndani. Sitaki kumuona akiendelea kuishi humu ndani na wewe. Umeelewa? Sitaki kumuona akiendelea kuishi hapa. Fanya unavyoweza umuondoe. Umeelewa? Eti mtu mzima. Mimi mtu mzima, wewe mtu mzima. Tutakaje? Lazima wewe uwe mtoto, mimi ni mtu mzima. Mtoto wa punda unajisifu kubwa. Mimi mwenye punda mwenyewe. Wewe. Ala, takuletea mambo ambayo hata sielewi kabisa wewe. Unajua kuna wakati natamani kufanya maamuzi mimi kama mimi, lakini nahisi kuna ugumu kidogo. Kuna kitu kidogo nilikuwa nataka unishauri, sababu mimi nahisi peke yangu mwenyewe nisingeweza kufanya maamuzi. Unajua situation ambayo inaendelea nyumbani kwangu kidogo sio nzuri, hasa kwa mama na Fatma. Kumekuwa kuna kamvutano fulani hivi. Kiupande wangu haileti picha nzuri kabisa. Kuna kitu nilikuwa nataka unishauri kama rafiki yangu, Dr. Michael. Nataka nitafute nyumba. Nipange nyumba kwa ajili ya kumhamisha mama yangu na kumpeleka sehemu nyingine iwe tofauti na pale nyumbani kwangu. I think hii inaweza kusaidia kidogo kuondoa mvutano na magomvi kila siku yanatokea nyumbani. No. Upande wangu sidhani kama utakuwa sahihi. Why? Unajua umri unapokuwa unasonga mbele hasa kwa wazazi wetu, na ndio hivyo akili yake inakuwa pia kama mwili wake. Mwanangu pia nayo inaendelea kuwa inazeeka. Unaelewa? Na ndio maana wakwambia mtu akizeeka that means anarudi utotoni. Moja ni watu wenye hasira kwa mara kwa mara. Unaelewa? Utakapofanya hivyo ni jambo nzuri, lakini atakavolichukulia mama ni kwamba wewe umemfukuza nyumbani kwako kwa sababu ya mkeo. Na atakuwa hana amani na utakuwa hujamtendea haki kwa upande wake wewe. Japo utakuwa umefanya kwa sababu ya kujenga amani. Na jambo la kusema kwamba unamuhamisha mkeo pia haliwezekani. Wewe ndio uko behind wote wawili. C'est on dit que nos parents c'est nos dieux du monde. Wazazi wetu ndio miungu, ndio Mungu wa duniani. Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho tutakiwa kufanya ni kuwaumiza na kuwakwaza.
unapofanya jambo kama hilo, kwa ukweli mimi sitakubaliana na wewe, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kuwaunganisha wote wawili. Ukatulia na mama na ukamwambia, ukamweleza ukweli wako, cause she is the one ambaye anajua uchungu wako toka utotoni mpaka sasa hivi. Anakujua vizuri kuliko kisi unavyojijua hata wewe. Kwa hiyo ana uwezo wa kukuelewa zaidi sana na kuelewa uchungu unaopitia. Ukikaa naye vizuri kwa utulivu na kumuelekeza. Na kumchukua Fatuma pia ukienda naye pembeni na kumuelekeza. Na imani, unaweza kujenga imani kati ya wote wawili na upendo. Hilo swala ukiliweza ndugu yangu, na imani fujo hapo nyumbani utakuwa umemaliza. Na ukiona inatakiwa upo wangu unatakiwa, basi nitakuja kusaidia. Okay. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Kikubwa niseme asante sana. Okay. Acha nikaendelee na majukumu basi. Sawa. Basi. Nilikwambia huyu sio mwanamke, huyu ni shetani, ibilisi mkubwa. Lakini hukutaka kunisikia. Huyu sio mwanamke. Na muda wote kumbe mimi nafanya kusema na wewe, lakini kumbe nampigia mbuzi gita, hana anachokielewa. Umeona sasa kilichoendelea? Umeona kilichoendelea? Umeona? Mimi kila siku nakwambia huyu sio mwanamke, huyu ni ibilisi, shetani alishindikana, lakini hutaki kunisikia kabisa. Sasa matokeo yake mimba asema imeharibika, na hii mimba haikuharibika chochote. Hizi ni akili tu. Hata madaktari walompima akasema kwamba mimba imeharibika yenyewe, haijaharibika yenyewe. Hawa ndio wale wale. Kila siku mwanangu nasema na wewe, kumbe nampigia mbuzi gita. Mchuma janga huwa ala na wakwao, rudisha mambo yako huko kwao. Sitaki kuona hapa. Kuokota vinyamkera fi wapi huko jana kwa nyumbani. Jamani. Hebu nisaidie. Nitasubira mimi na mtoto. Yaani hata sisi. Anahisi mimi ndio nimefanya? Modric, hivi ni kitu gani ambacho nimemkosea mamako ambacho mpaka anakuja kuniongelea maneno makali kiasi kile? Anahisi kwamba mimi ndo nimependa hiki kiumbe kuharibika? Mimi ndo nimefanya, Modric. It's okay. Najua haya sio makosa yako. Na naelewa pia unavyojisikia. Kama sio makosa yangu, kwa nini anakuwa ananiongelea maneno makali kila siku?
Ni kipi ambacho mimi nimemkosea? Au anahisi kwamba mimi siumii hichi kiume kuharibika? Fatma, najua ni kiasi gani unaumia, lakini haya maumivu ambayo uko nayo, hata mimi pia na feel hivyo hivyo. Mimi pia najisikia maumivu kama unaojisikia. Sasa kama unajua kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, na hivi vitu huwa vinatokea, kwa nini mama yako anataka kunifanya mimi kama mtoto mdogo? Kwa nini ananitreat kama mtoto mdogo? Na wewe huko usemi chochote, umekaa tu kimya. Usitaki nifanye maamuzi ya kuchagua kati yako na mama yangu. So, unahisi mimi siumii? Unahisi mimi siumii kupoteza kiumbe? Okay. Sina moyo. Na ndio maana siumii. Sawa. Modric. Mrembo wa mitandao. Ulikuwa na kazi ya kuwachezea tu maisha mwanangu, si ndio? Iwe. Karibu, tupo. Fatma. Siwezi kuweka tofauti kati yangu na mama yako. Najua unanipenda sana.
na nakupenda pia, lakini hatuwezi kuwa pamoja, na yote ni kwa sababu mama yako anitaki. Kwa niache niende? Fatuma, naomba unisikilize basi japo kidogo. Nasema hivi, mwache aende. Mwache aende. Kwani yeye nani? Mwache aende zake, sikamwa kuondoka. Mama, stop. Unajua kabisa huyu ni mke wangu mtarajiwa. Sitamani kumuona naenda sehemu yoyote ile. Okay. Nimeamua kufanya maamuzi. Yapi? Maamuzi gani? Sema maamuzi yako. Sidhani kama maamuzi yangu yatakuwa ni mabaya kwako. Lakini nimeamua kuchukulia sehemu kwa ajili ya makazi yako. Mimi nitoe hapa, ukanichukulie sehemu. Sitakwenda kwenye hiyo sehemu. Mimi nitarudi kwetu nilikotoka, kwa sababu hapa mjini tumekaa, lakini ile maskani nyumbani vijijini. Sasa kama huyu dada na mama yake, hiyo nyumba alochukua, mpeleke huyu mamako mkwe akakae, sio mimi. Mimi sasa hivi naondoka, nakuacha wewe na huyu. Sawa? Modric, hii sio sawa. Naomba mimi niondoke, baki na mama. Mama, kama maamuzi yangu hayako sawa kwa Mungu, basi niko tayari kupokea adhabu yoyote kutoka kwake. Lakini sitakubali kuona furaha moyo wangu inaondoka. Sawa. I'm sorry, mama. Sawa. Yaani wewe unajali mwanamke kuliko mama yako, lakini ni sawa. Endekeza furaha ya moyo wako. Kukuzaa kwangu mimi tumboni miezi 10, nimekulea kwa ninavyojua mimi mwenyewe. Kizazi changu leo kinakuja kunikana, kizazi changu kinakuja kuniumiza mimi. Modric, umefikiria vizuri? Sasa mimi naondoka. Sitakwenda kwenye nyumba ulioniwekea hata siku moja. Mimi nitarudi kijijini nilikotokea, sababu mjini nimekuja kutembea tu. Ila huyu dada kama ana mama yake, hiyo nyumba yani kama si umepangisha siji vipi, mpeleke mama yake, yani mama yako mkwe mpeleke huko, aende akakae yeye. Mimi narudi kwetu. Mshale siku zote pole porini. Naondoka baba, nikuachie furaha.
Baby. Napi? Acha ujinga. Niko na surprise yako. Surprise gani tena? Taratibu basi. Kama Sharukan. Surprise gani? Mbona haraka? Okay. Na, fumba macho. Fumba macho. Mbona nichanganya? Surprise kweli? Fumba macho. Okay. Unaona. Sioni kweli? Unaona. Ah. Hapana. Sikwambi. Basi. Fumba macho. Haya. Tosheka wewe. Like serious baby, hii ndo surprise kweli? Tulia. Kwani mambo nimemaliza. Surprise yangu ni hivi. Nataka uandae sherehe ya harusi haraka. Nataka kuwa mke wa mtu. Ngoja kwanza, sijakuelewa unamaanisha nini? Namaanisha nataka kuolewa na wewe. Bobo! I told you, babe. Wait. Modric. Mikel. Karibu. Asante. Unajua yani sijui nianzie wapi. Sijui nianze kuelezea vipi ili uweze kunielewa. Kikweli na furaha sana ndugu yangu. Sana. Na furaha hii yote imetoka ni kwa ajili ya mwanamke wangu. Kipindi chote ambacho nilikuwa naishi na mke wangu, hatukuwahi kufunga ndoa. Na nadhani mwenyewe unaelewa. Na kila siku nilikuwa nikimsisitiza hili swala. Lakini alikuwa tu akiniambia kwamba tunahitaji muda kati yangu mimi na yeye. Well, nilikuwa navumilia sana. Lakini hawezi kuamini leo wakati natoka. Fatuma ameniambia kwamba amekubali kuolewa na mimi. Wow. Très cool. Okay. Hongera ndugu yangu. Sasa umeingia kwenye maisha yenye furaha. Hongera sana. Shukrani sana. Unajua siamini kabisa. Kitu pekee ambacho ninachokipenda ni mwanamke wangu. Na wewe mwenyewe unaelewa. Kwa furaha niliyokuwa nayo, sijui nifanye kitu gani ili furaha yangu izidi kwenda. Sijui ni kitu gani nifanye. Modric. Unajua yule mwanamke umeishi naye muda mrefu sasa. That means mnafahamiana. Na unajua anachokitaka, naye pia anajua unachokitaka wewe. Kwa hiyo kwa upande wa vitu vidogo vidogo kama zawadi, mimi na imani utafanya vizuri sana kwa sababu unajua tayari anataka nini. Ila tu usiniache. Sije kanisahau ndugu yangu. Mtu wa kwanza kabisa kupata mwaliko ni wewe. Mikel Shevchenko. Modric. Hongera mwanangu. Shukrani sana. Na hii hapa, hii ni ripoti ya mgonjwa ambaye anataka kutoka baadaye. Okay. So acha nikuache basi mimi nikaendelee majukumu yangu. Okay. Karibu tena. Sawa, Dr. Michael Gamondi. Modric. Sawa.
Uko chini ya ulinzi. Ulikuwa naiba nini? Karibu. Thank you. Baby, unajua leo nina furaha sana. Yaani sijui nikuelezee kitu gani uweze kunielewa. I'm so happy. Kwa sababu ya nini bwana, hebu niambie. Sijui hata nikwambie kitu gani. Okay. Na furaha sana wewe. Yaani furaha yangu sijui nawezaje kuielezea ukanielewa. Okay. I'm proud of you. Usijali, karibu. Utanifanya nilie. Usilie bwana. Tabia mbaya. Tabia mbaya. So, okay. Ngoja basi nikuandalie maji uoge, afu nikuandalie chakula. No. Nataka kwanza tukaoge wote, alafu kisha mimi na wewe tutoke. Dinner. Babe, lakini nimekupikia chakula kile. Nope. Kwa kwa Husband is talking. husband. Ile chakula kilichokuwepo. Tukirudi nitakula tena. Na kama nikishindwa, basi tutampa kibigi na mtumbo wake kama mpipa. Bigi nza kudagi. Nadhani unajua kiasi gani nilikuwa nampenda mwanamke wangu. Unalifahamu fika hilo swala. Nafahamu. Na walikuwa wanatambua shida ambayo ilikuwa inamsumbua. Figo. Kwa kipindi kile sikuwa na pesa yoyote mfukoni. Sikuwa na hata senti 5 kumsaidia mke wangu, kusaidia uhai wa mke wangu. Ikapelekea kufanya maamuzi ambao mpaka leo yamepelekea mimi nilipo hapa sasa hivi. Rafiki yangu alikuja kunichukua, tuende tukafanye kazi ya haramu. Kuna mtu ilibidi tuende tukamvamie, tukaenda hiyo siku nakumbuka. Lakini bahati mbaya yule mtu alikuwa na silaha. Hatukuweza kufanikiwa. Na nikapelekea kupigwa risasi mpaka sasa hivi mguu wangu uko hivi. Na rafiki zangu kwa wakati huo hawakuwa na chaguo lolote. Wala hawakutaka kwenda polisi wala kunipeleka hospitali. Wakaamua kunichukua. Wakaenda kunitupa mtaloni. Pole sana. Pole kama tatizo yalikukuta. Kama Mungu tu alitokea msamaria mwema. Akaniokoa, akanisaidia. Ni mzee fulani hivi. Mpaka leo siwezi kumsahau yule mzee. Siwezi kumsahau, kanisaidia sana. Nilipokuwa nimelala nilikuwa natamani hata niweze kunyanyuka nije nimuone mke wangu, lakini sikuwa na uwezo wa kunyanyua mguu wangu. Sikuwa na uwezo wa kunyanyua mguu wangu. Bibi sana mke wangu. Kwa miaka yote hiyo nimekuwa nikijiuguza. Naliuma sana. Sana. Pole sana. Lucy. Sitaji uniambie kwamba mke wangu amefariki. Hapana. Mke wako yuko hai. Yuko wapi mke wangu? Lucy, yuko wapi mke wangu? Karibu.
shida gani? Mbona mlango ulikuwa ufungwe? Hamna. Siko sawa, ni kichwa tu kinanisumbua. Baby, are you okay? Niko sawa. Mbona kama uko sawa? Hamna baby, ni kichwa tu. Ila niko sawa, usijali. Umekuja peke yako? Yes, why? Kwani kuna mgeni ulitarajia kumpata? Hapana. Una shida gani? Hapana, mbona mimi niko sawa? Unajua unaponiambia kwamba uko sawa unachanganya kidogo kwa sababu ni siku ya pili na kuona uko katika hali hii. Mimi ni mtu wako wa karibu. Sidhani kama kuna mtu mwingine yote ambaye unaweza kumwambia siri zako. Kama kuna kitu pengine unaweza kuniambia, just tell me. Hapana baby, mimi niko sawa. Sina shida yote, na kama kungekuwa kuna shida ningekwambia. Okay. Nimefurahi kusikia kama kweli uko sawa. Ya, niko sawa, kwa hiyo ndo wasiwasi. Kukiwa na tatizo nitakwambia. Okay. Sawa, unahitaji nikuletee kitu gani? Like juice, wine. Taka wine. Okay. Nitakuletea kwa ajili yako. Sawa, nitashukuru. Nakusaidia nini? Nimekuja kumwona Fatma. Kwa ajili ya nini? Naitwa Juma. Mimi ni mume wake. Fatma, hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya wewe zaidi ya kumwambia ukweli tu. Na ukweli ni kwamba mwambie umpende na uko tayari kuolewa na mimi. Sasa hapo shida iko wapi? Fatma, mimi nafikiri unatambua ni kiasi gani nakupenda. Naweza kumwambia, lakini sio rahisi kama wewe ambavyo unafikiria. Sio rahisi. Mambo mangapi nimekufanyia? Nimekusubiri tangia chuoni. Nilikubali hadi kutoa figo yangu kwa sababu yako Fatuma. Why? Okay. Licha yote. Nilikubali mamangu mzazi aondoke. Ili wewe ubaki Fatuma. Why? Neno moja tu la kusema kwamba
haumhitaji na unihitaji mimi. Nakushinda. Neno moja tu Fatuma, moja tu. Maumivu ambayo unalisikia, laiti kama ningelikupa wewe, sidhani kama ungeweza kuvumilia. Moyo wangu unaniuma sana. Sijawahi kumpenda mtu yoyote katika maisha yangu zaidi yako. Okay. I'm nothing. Fatma, yuko wapi mwanangu? Fatma nilitupwa msituni nikiwa sijitambui kabisa. Nimejiuguza kwa miaka yote miwili na nilikuwa nikipitia mateso makubwa sana. Yote hiyo kwa sababu yenu. Miaka yote miwili nimepitia mateso makubwa sana. Yote kwa sababu ya wewe na mwanangu. I'm sorry. It's okay. Ila niko hapa kukuambia jambo moja tu. Najua shida, najua mateso ambayo umeyapitia kwa ajili yetu. Hata hivyo sikuchoka kukusubiri. Nikiamini kesho utatokea, lakini hukutokea. Najua. Lakini hayo yote yakuwa makosa yangu mimi. Fatma, yote nimefanya kwa ajili yenu wewe pamoja na mwanangu. I'm sorry. Natamani tuendelee kuishi pamoja mimi na wewe pamoja na mwanangu. Sitamani ya maisha tunaishi sasa hivi. Mbona nisamehe? Sorry. Nakupenda. I love you. I really love you. I love you. Tafadhali. Naomba kaa chini fikiria kuhusu hili. Bado nakuhitaji wewe na mwanangu. Nakuhitaji wewe pamoja na mwanangu. Nakupenda sana mke wangu. Please. What do you want?
Nahitaji kuzungumza na wewe. Unataka kusema nini? Nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu kuichukua familia yangu. Hivi unajisikia maneno yako kweli? Hii ikawe mwanzo na mwisho wewe kukanyaga tena hapa. Tumeelewana? Sikia bro, nikwambie. Mimi na wewe hatuna haja ya kugombana kabisa wala kutofautiana kabisa. Kabisa. Mimi niko lazima nikurudishie gharama ambazo ulizotumia katika familia yangu. Ilimadi tu niondoke na familia yangu. So, unahisi unaweza kununua upendo? Huwezi mzee. Ndio maana nakwambia sihitaji kukuona tena katika nyumba yangu. Nisikize kitu kimoja brother. Sitoweza kuacha kuja hapa. Nitakuja leo na siku zinazofuata mpaka pale nitakapopata haki ya kuondoka. Na mke wangu. Hukustahili kuishi. Hukustahili kurudi tena katika ulimwengu. Nilistahili kabisa, ndio maana familia yangu iko hapa mpaka sasa hivi. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Brother, nimesema naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka bwana. Thanks. Mbona unakuwa hivyo? Nimekwambia nigeie muda mchache tu wa kumwambia kila kitu. Sioni sababu ya kukupa tena huo muda. Ni wewe tu na maamuzi yako. Unajua maisha, sometimes unatamani hata usingekuwepo duniani kabisa. Natamani hata nipite hapo nje nigongo hata na gari nife. Basi huyo mtu alinipiga risasi, basi angenipiga hata kichwa ningekufa kabisa, ningepotea. Kwa nini napitia yote haya? Mungu, kwa nini Mungu anioni? Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku mimi? Huyo Mungu mbona anioni? Mbona Mungu anioni? Mungu uko wapi? Hata ningekufa. Mtu ambaye walikuwa nawategemea kikuwa faraja yangu, hawanijali. Muda mwingi niko mwenyewe. Unaona hali yangu ilivyo. Sina faraja. Sina thamani. Na wala sio ni thamani yote kuendelea kuishi katika maisha haya.
Hapana Juma, usimkufuru Mungu. Wewe kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Fatma atarudi tu. Hapana. Fatma hawezi kurudi. Fatma hawezi kurudi. Angekuwa ni wa kurudi mpaka sasa hivi angekuwa yuko hapa. Tazame nilivyo sasa hivi. Kila kitu kinahitaji uvumilivu. Kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu. Mimi na imani atarudi tu. Mmetoka naye mbali sana. Wakati mwingine najuta hata kurudi. Najiona nimekuwa nuksi kwao. Bora tu ningepotelea huko mbali. Bora hata ningefia tu huko mbali, yani singerudi hapa tena. Najuta kwa nini nimerudi. Najuta. Usiseme hivyo. Ni muda mimi sasa hivi kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi. Naona bora niwaachie maisha yao. Hapana. Yule ni mwanamke wako. Ni mambo mengi umepitia. Vumilia kidogo tu. Mimi na imani, kuwa na imani atarudi kwako. Sidhani kama naweza nikavumilia tena hili. Mimi muda wa kwenda kuondoka sasa, niwache tu na maisha yao. Niwache maskini waendelee wao. Ache like it's okay. Sawa. Juma amerudi na ananisumbua vibaya mno. Yaani ni ananisumbua kiasi kwamba yaani sijui ananifanyaje. Yaani unajua unisumbua. Ndio yule baba anachokifanya. Alafu kinachoniumiza kichwa zaidi, nilishamruhusu Modric anioe. Yaani hapa sijui naanzia wapi, sijui naishia wapi, sijui namalizaje ya matatizo. Nimebaki njia panda. Kwa hiyo sijui ndugu yangu utanishauri nini. Ngoja nikwambie, ningekuwa mimi ningemchagua Modric. Modric ana nafasi kubwa katika maisha yako. Modric ametoa figo kwa ajili yako. Ameruhusu mamaka aondoke kwa sababu yako. Naweza nikakushauri wewe, lakini mwisho wa siku ndio na maamuzi. Wewe fikiria vizuri. Sawa rafiki yangu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Ngoja nikae chini nifikirie na malizaje hili tatizo. Maana hata sielewi. Modric, nimekuandalia chai. Kwa naomba nisamehe sana. Nimefanya maamuzi. Acha nirudi nilikokuwa.
Sawa. It's okay. Nimekuruhusu. Asante kwa kila kitu. I swear to God. Nimekuruhusu katika moyo wangu kabisa. Thank you, Fatma. Nisamehe sana Juma. Ni heri usingerudi tena kwenye maisha yangu. Kurudi kwako kumeniharibia kila kitu. Nilikusubiri muda mrefu sana bila mafanikio, lakini haukutokea. Nikaruhusu maisha mengine yaendelee. It's okay. Pia wakati nakaribia kujifungua, nilimwomba daktari nijifungue kwanza, kisha nifanyie operation. Lakini kwa bahati mbaya mtoto alifariki. Hello, Mama. Shikamoo. Samahani, Mama.